Hello guys, habari yenu, praise God. So ndio ilikuwa behind the scene yetu. Huko ndio tulikuwa tunafanyia venue. Tulipoa na ule mam. Alikuwa anaitwa mam. Mam Gladys mwenye alikuwa emailed mwenye alikuwa ametuinvitingi mama Terry. Yeah. So guys, ni welcome back to my YouTube channel ambayo ni Lucy Nyawira Ministry of Hope. Na kama kawaida ni mimi mwenye Nyawira wa Kamodo na Young Blood Kamodo. Yes, na tuko huko kuonesha the venue ndio ilikuwa behind the scene. Tulikuja huko leo ni vipi? Leo Reception. So hapa ndio kanisa penye tutakutanishia. So the carpet itawekwa hapa. Alafu pale ndio tutaweka entrance. Alafu tutaweka hapa tumezalisha. Kuna vile nani wanaongo na machuma. Wanaitwa kina nani waheshimiwa. Katikati ni the carpet. Hapa ndio tutakuwa tumewekewa hizo machuma. Vifunike na mabalu. But hapa tuko na hapa ndio hiyo afu ni hapa hapa juu na sisi tusimame hapa mimi na Francisia alafu Davis ni mwenye Davis na nani huko na kando kando Davis na Wambu kando hapo hicho tutakuwa na huko bench huko mtakuwa huko bench mmekalia hizo viti yes sawa kuu yeah so mnaona venue iko kali mimi nimeipenda by the way sana. I ina need to decoration only kuona kile nimenifurahisha decoration yenye nimenifurahisha ni huko kwa reception ina mambo mingi huko kishaweka balloons na to some items na viti bas alafu huku tukuje tena tuweke nini hapa sasa ndio naona decoration inafaa mabaloons mamaua kwa hizi machuma hata hapa kuna vitu itawekwa mabaloons and all that oh, yeah. Na hapa pandikwe wedding na hiyo ndio ilikuwa our setup na mambo Melda asante sana kwa kutusupport na kutushikilia as God continues to bless us with the house sasa naambia tu wewe ndio sasa Malizia, niona sasa mama Melda, niona ndio mbona wapo. Yes, sasa sisi kama Flower Boy tumefurahi sana tumeona. Najua mimi ndio sauti ya Flower Boy. So I'm talking on behalf of the Flower Boy. We are happy in nyumba bigeni kali. Hata nilikuwa nimepanga kushuti huko my next video lakini jilisia shati kwa itabidi nitafute kwingine. So God willing tutakuwa tushajengewa. Nimetoa jengewa tutakuwa huko. So mean me nice not to subscribe Young Blood Kamodo love you. Penzi ni wengi sana wazito wanalia penzi and I promise forever nitabaki kuwa na wewe and I promise bila wewe hiyo ni kiwewe and I promise forever nitabaki kuwa na wewe and I promise bila wewe hiyo ni kiwewe